Unaweza tueleza kulikuwa na nini? Nilibomolewa nyumba kitu kama Januari hapo Disemba hapo mwisho mwisho, na jirani yangu ambaye nilienda nikaripoti Baricho, wakakutwa wakibomolewa wakibomoa wakashikwa wakapeana board. So tukaenda kotini, nikaitishwa barua ambaye si walibeba vitu yangu yote hata manguo. Inakuwa kwaje watonga nguvu ni wakati mwingine na wasaa mwingine, inategemea ni saa ngapi unatazama video hii. Can I say good morning, good afternoon or good evening? It depends on the time you are watching this video. Na leo hii utashangaa ni kwa nini nimevalia hivi. Niko sehemu fulani ambapo baridi, yani can we call it the factory ya baridi. So imenibidi nivalie hivi, yani nijihami kama mwanajeshi. Na leo hii niko hapa na jamaa fulani ambaye atajitambulisha kwenye majina yake, atuambie mwenyewe ni nani na iweje akafikia mahali akasema he want to share this story with Shims Media. Labda tu jina lako. Jina ni Kennedy Wachira. Mkaaji wa Kirinya County. Ambaye nimebomolewa nyumba na jirani yangu. Kabla tuende pale, nitakuuliza tu, tutafikia pale. So Kennedy, Kirinyaga ni nyumbani? Kirinyaga ni nyumbani. Hapa kijijini kunaitwaje? Hapa ni area ya Kiburu. Dia constituency. Yes. Mbunge wake labda unaweza kuwa unamjua? Anaitwa GK George Kariuki. Yule jamaa alipiga yes kwenye bunge. Yes, huyo huyo. Guys, yani I'm not a politician, lakini nataka tujue, yani unapoenda mahali unataka kufahamu ni nani mbunge wa pale, ni nani alifanya nini, unaelewa? So my brother, kuna story ambayo nimesikia, na story hii huenda ikabadilisha historia ya maisha yako kwa njia moja au nyingine, huenda ikafinya maisha yako kabisa. Labda unaweza tueleza kulikuwa na nini? Nilibomolewa nyumba kitu kama Januari hapo Disemba hapo mwisho mwisho, na jirani yangu ambaye nilienda nikaripoti Baricho, wakakutwa wakibomolewa wakibomoa wakashikwa wakapeana board. So tukaenda kotini, nikaitishwa barua ambaye si walibeba vitu yangu yote hata manguo. So nyumba yako ambayo ulibomolewa tayari ulikuwa umesha occupy, ulikuwa unaishi ndani ya hii nyumba? Na kijana yangu moja wakachukua vitu, kila kitu yangu. Nikambaki maskini hohehahe. Kulikuwaje mpaka ukabomolewa nyumba? Walikuwa wanataka kunyakua hii shamba ingine yangu. Na huyu mtu anabomoa nyumba unamjua? Namjua sana. Ambaye walikutwa na DCI wakibomoa, wakapigwa picha, tukaenda kesi pale sababu sita pale, uwezo pale wapi? Baricho police station. Sababu sita uwezo, walichukua kila kitu, nyumba ni yake karibu 2 million, wakachukua kila kitu, sina anything. Nikaenda kotini, wakaniitisha barua sababu sina kitu, singeweza kufuatilia hiyo stories kabisa. So mulipelekana mpaka police station. Nyumba yako imebomolewa, vitu vyako vimechukuliwa. Kwenda kotini wakanirisha barua. Barua labda barua. Kwa niaba ya mtazamaji, barua unaweza tuelezea? Barua ni ile mtu wa kufanya valuation ya nyumba ambaye sina kitu sasa, nataka usaidizi wenu. So koti ili kuitisha valua. Wakati wewe umebomolewa, umenyanyaswa na huyu jamaa ambaye alibomoa nyumba yako, je, ameachiliwa? Yuko huru? Yuko huru. Alitoa bodi ya sijui ya pesa ngapi akaachiliwa. So mimi nabaki tu kuhangaika hangaika tu. Hii maisha sijazoea. Nimezoea maisha ya kukaa mzuri mzuri. Labda ulikuwa unafanya kazi gani? Kwa sababu nasema nyumba hiyo ilikuwa ina gharimu karibia shilingi milioni 2. Nilikuwa na mimi mfanyi kazi, na pia kuna one time nilikuwa nacheza muziki. You're a musician? Yes. Yeah. Wa mugithi ama kwa sana ya reggae? Reggae music. We mtazamaji wangu, kama unavyotazama, yani alibomolewa nyumba, wakapelekana kotini. Kwanza polisi walikuja wakamshika mbomoaji. DCI, right? Yes. Wakamshika mbomoaji.
ambaye jina lake huenda hata litaja hapa kwa niaba ya security purpose, alafu wakaenda kotini. Kotini wanahitaji valuer. Yani valuer, wewe unaitazama video hii, ni anakuja anasema nyumba hii ilijengwa kwa shilingi milioni 10, nyumba hii ilijengwa kwa shilingi milioni 1. So anakuja kupeana report. So yule valuer, mbona usimtafute au umejaribu kumtafuta? Unajua bado ni pesa. So nimeenda kwa marafiki, lakini wengi ni wananichekelea tu. Wewe, so naomba tu usaidizi wenu. Unahitaji kama shingapi kwenye ili upate valuer? Sijaenda, kuna mwingine nilienda akanitia kitu kama sijui kama ni 50k. So nimekuwa tu sababu walichukua kila kitu yangu. Sina anything. Hata manguo sometimes nimepatiwa na bratangu moja. Ambaye amenipa mahali narara pale. Okay. Kwenye ile nyumba hapo chini. Na yule kijana wako? Kwa sio yake na huko Mbaricho. Labda uko ulikuwa na mke? Tulikuwa tumeseparate kidogo. So labda umejaribu kutafuta usaidizi kwenye your area MP, labda your MCA? Nimejaribu moja kwanza, hiyo MCA nimejaribu kuongea na yeye, lakini tu ni uongo. Hata MCA wako anaitwa nani? Tom nani? Sijui mimi, namjua tu Tom. Okay. Pia niko na namba yake hapa kwa simu yangu. Ukimpigia simu yeye huwa anakuambia nini? Ati ningoje. Nimejaribu kupikia hata MP simpati. Yule George Kariuki. So sijui kama ukimpigia MCA wako saizi anaweza shika simu? Anaweza shika. Hata nitakupea namba yake umpigie wewe mwenyewe. Labda tu ungejaribu kumpigia tusikie atasema nini. Saizi umwambie ujaribu tu kumwambia unahitaji usaidizi, kwa sababu wewe ni mtu wa familia, unahitaji uwe na kwako, unahitaji usaidike. Si ndio? Labda tu kama unaweza jaribu kumpigia, ili watazamaji, mimi report yote ambayo mimi uleta kwenye mtandao, it is not fake report. Mimi upeana report ambazo ni za kweli. Ukiona nimefanya kitu au nimeamua kumsaidia mtu, na kwanga nimeona yule mtu anahitaji ama ana deserve ile usaidizi. So labda jaribu kumpigia tuone. So kando na hayo, nitaiacha namba yake hapa chini. Tujaribu kumchangia zile pesa, tuone kama zitafika pesa za valuer. Hata tukimfikishia 1,100 ama 1,070, mwenyewe atajua vile atajipanga kutoka pale, kwa sababu ni mtu wa familia, ni baba na pia amechukua jukumu la kuwa mama. Acha tuone kama atashika. Hello. Eh, bwana mheshimiwa. Kwero ate. Ndemundo ule amore ile nyumba Baricho. Ile mtu alimbomolea nyumba Baricho. Baricho, nilikuwa nimekupigia ukaniambia nikupigie, nimepiga. Nituamba. Hello? Naomba tu usaidizi wako. Haya. So guys, those are the leaders you have elected. Those are the people you have mmeamua kuweka kwenye ofisi. You can see that is the MCA, area MCA, ambaye anafaa kuwa na tetea maslahi yake. He's behaving as if he don't know the guy. Anasema sawa, takuongelesha. Do you think the MCA can call this guy? I don't think so. So Kenyans, tumekuwa tukisaidiana sisi wenyewe. I believe that. Tumekuwa tukisaidiana sisi wenyewe. Right now, we don't depend kwa 50-50 na mia-mia za wanasiasa. It is high time for us tuanze kujitegemea.
mimi nikiwa na shilingi 500 wewe ukiwa na shilingi 200 nikitoa 50 kwa 500 na wewe utoe 50 kwa 200 tunamchangia mtu tutajisaidia wenyewe. I love so much the spirit ya GNC guys. Kabla sijasema mengi, labda tusikie neno la mwisho au atueleze kitu yoyote ambaye anahisi kutuambia, alafu nitawapa namba zake tumfanyie mchango tafadhali. Labda kama kuna kitu ningependa kuambia wa Kenya, mm-hmm. kama kuna mtu hapa, unajua hii Shims Media mm-hmm. ina watu ambao wanasaidia watu mm-hmm. ina watu ambao wamesimama na sisi katika matanga ya Fredo Mondi juzi mm-hmm. kule Sega mm-hmm. wamesimama na mimi katika safari zangu za Tanzania, Mombasa, wapi mm-hmm. these people ni watu wa kusaidia watu mm-hmm. So neno gani ambao unaweza waambia nini hao watu wanakutazama? Mimi tu naomba tu usaidizi wenu mm-hmm. ni mbaki vile nilikuwa na baki kama kitambo niishi kama vile nilikuwa na hii naishi, lakini hii maisha ya kuhangaika imenichosha Guys, there's a story, labda hata feel vizuri kuambia, lakini mimi nitawaambia kulingana vile nimesikia. Ni kwamba the guy ameanza kulewa na hajakuwa kikunywa pombe. Bili nasema kondoo mmoja anapobadilika na kurudi kwenye zizi ambako mchungaji yuko, mchungaji ufurahia sana. Lakini kondoo anapopotea jamani, hata mchungaji mwenyewe atakasirika. Jameni, tusimwache huyu jamaa aingie katika hali ile ya ulevi. Mnaelewa ninachokisema? Depression can kill you bro. Depression inaweza kukumaliza. Wewe unanitazama, let us not allow akufe mapema. Kwa sababu akianza kunywa pombe atalala kwenye mitaro. Kesho watamokota pale kwenye mtaro maji yamemsomba. Kwa roho nzuri ya Shims Media, tufanye mchango kwenye nambari ya 0724-360-709. Rudia tena 0724-360-709. Hiyo nambari nitawaandikia pale chini ya screen guys. Anything ambayo uko nayo tuma tu pale kwa hiyo namba yake, alafu ukisha tuma unaweza kufuatisha na message from Shims Media, yani kwa hisani ya wana Shims Media, ili hata ujamaa wakati tutakuwa tumemsaidia, labda Mungu amemsaidia amejenga tena, tukuje tufungue nyumba hiyo, tukule, tuchinje kuku, tule. Na mimi nitawashukuru tu nyinyi wote na kila mmoja ambaye atakuwa amechangia. Shims Media sio channel ya kabila moja. Ndiposa leo utaniona Kakamega, kesho niko Nairobi. Sasa hivi vile tunaongea niko Kirinyaga. Juzi nimetoka Mombasa. Wewe mahali ambapo unanitazama ukiwa, haijalishi ni story gani unayo, zipige namba zangu au nitafute. We share with it. Nikirap up nasema thank you so much for watching Shims Media. This has been a very wonderful interview with our brother over here and I hope God will do something great for him. Bye bye for now. My big name is Shims Media. The only present you can give us is to subscribe, guys. Subscription. Subscribe. Thank you. Bye-bye.